Karne nyingi zilizopita, katika ufalme wa Joseon, aliishi binti Suyeon, binti pekee wa mfalme Jinwi. Alijulikana kwa uzuri wake na hekima isiyo ya kawaida, lakini pia alikuwa na moyo wa upendo kwa watu wa kawaida. Siku moja, akiwa amevalia kimono ya kifalme, alitoroka kwa siri kwenda sokoni kuona maisha ya raia. Huko, alikutana na kijana mrembo, Han Jun, aliyekuwa akiuza vitabu vilivyopigwa marufuku na watawala. Suyeon alivutiwa na ujasiri wa Han Jun. Walizungumza kwa siri chini ya kivuli cha miti ya cherry, wakishirikiana ndoto zao. Yeye akitamani kuelimisha watu kupitia vitabu, na yeye akitamani kuona ufalme wenye haki kwa wote. Walipoanza kukutana mara kwa mara, waligundua mapenzi yao yalikuwa kama nyota zinazong'aa usiku wa giza. Waziri Mkuu Lord Bak, ambaye alitamani kumwoa Suyeon ili kuongeza nguvu zake, aligundua uhusiano wa siri wa binti wa kifalme. Alipanga njama ya kumtia Han Jun hatiani kwa kosa la uhaini. Han Jun alikamatwa, akafungwa gerezani na kuhukumiwa kunyongwa. Suyeon hakukubali kuona mpenzi wake akiangamia. Aliamua kumwendea baba yake mfalme na kumwomba amwachilie Han Jun. Mfalme Jinwoo alisita, lakini alipoona machozi na ujasiri wa binti yake, alikubali kumpa Han Jun nafasi ya kuonyesha uaminifu wake. Han Jun alipewa jukumu gumu: kuokoa kijiji kilichokuwa kinateseka kwa ukame. Kwa msaada wa Suyeon, alitumia maarifa yake kuhusu kilimo na usambazaji wa maji kurejesha mavuno. Watu walifurahia na kumshukuru. Baada ya mafanikio hayo, Mfalme Jinwoo alitambua kuwa Han Jun si tu mwanamume shujaa, bali pia mnyenyekevu na mwenye busara. Alimruhusu kumwoa Suyeon. Harusi yao ilifanyika katika bustani kubwa ya kifalme, wakivalia mavazi ya harusi ya Joseon yenye kung'aa dhahabu. Waliapa kupigania haki na upendo hadi mwisho wa maisha yao. Taji la upendo wa Malkia Suyeon ni simulizi ya kwamba mapenzi ya kweli yanaweza kushinda hila, hofu na mipaka ya mamlaka. Ujasiri na imani vinaweza kulinda upendo hata pale unapoonekana kuwa haiwezekani.